Tutakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Katika taarifa nyingine ni kuwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ameondolewa mamlakani kufuatia kikao maalum cha bunge kilichofanyika kwa mujibu wa taratibu za kikanuni. Katika kikao hicho, wajumbe 40 kati ya 50 waliunga mkono hoja ya kumbandua spika huyo, hoja iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Tezo ambaye alimtuhumu kwa madai ya kutotekeleza majukumu ipasavyo na matumizi mabaya ya ofisi. Hatua hii inaashiria mvutano mkali wa kisiasa ndani ya uongozi wa bunge hilo, huku baadhi ya wadau wakitoa wito kwa viongozi kuweka mbele maslahi ya wananchi. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana sisi katika bunge letu la Kilifi County Assembly. Mimi kama majority leader wa Kilifi County Assembly nimefurahika sana. Tumekuwa na mswada tata wa kuondosha spika wetu, alikuwa spika Teddy Mwambire, na leo ndio mswada umeletwa. Tumekuwa tukifuatilia kisheria, na leo ndio ikawa ni siku ya mwisho ya kuthibitisha yale makosa yake na kupiga kura. Na tumeshukuru katika kura 50 tumepata uungwaji mkono wa kura 40 ambao wamesema hastahili kufanya kazi katika bunge hili. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba sahi sisi kama MCAs tumeshukuru sana. Tumeondoshwa mzigo mkubwa sana, mzigo ambao ulikuwa unatusumbua sana kisheria hata kisiasa. Hata kisiasa tuliona spika yetu pia alikuwa ameanza kuingiza mambo ya siasa ndani, na hapa ukujue ni kwamba hapa ni mipangilio ya kisheria. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana sisi katika bunge letu la Kilifi County Assembly. Mimi kama majority leader wa Kilifi County Assembly nimefurahika sana. Tumekuwa na mswada tata wa kuondosha spika wetu. Na waziri wa elimu Julius Ogamba kwa sasa anatangaza rasmi matokeo ya upangaji wa wanafunzi kupitia huduma ya pamoja ya uandishi